Na mtazamaji, yamkini siku 3 zimekatika tangu Papa Benedict wa 16 kuzikwa katika makaburi ya St. Peter's Basilica mjini Vatican. Kwenye makala haya maalum yaliyoandaliwa na mhariri Shisia Wasilwa, tunaangalia kwa kina maisha ya Papa mwenyewe aliyeishi wakati wa vita vikuu vya pili, wakati itikadi ya Nazi nchini Ujerumani ambapo ilianza kusambaratika. Ni makala mtazamaji ambayo nitakuacha nayo kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi kwa niaba ya kikosi kizima kikiongozwa na Shisia Wasilwa mwenyewe. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na tumekuwa na mwenzangu Demen Evans upande wa lugha ishara. Alamsiki. Anaondoka kwenye uso wa dunia akiacha alama za historia na mseto ufanisi. Alikuwa papa wa kwanza kustaafu katika kipindi cha miaka 600. Akawa papa mkongwe wa kwanza kuchaguliwa kwenye wadhifa huo wenye ushawishi mkubwa katika kipindi cha karne 2. Maamuzi na kauli zake zikafungua lango la wakosoaji ndani na nje ya Vatican, hali ambayo haikuwahi kushuhudiwa kabla uongozi wa kihafadhina wa Papa John Paul wa pili aliyekuwa mwelekezi na mwandani wake kwa kipindi cha miaka 30. Huyu ndiye papa aliyekabiliwa na changamoto mbili kuu zilizotisha Ukatoliki: kitisho cha usasa leo ambacho kimekuwa pasua kichwa sio tu kwa uongozi wa kanisa Katoliki, lakini pia dini nyingine. Kwa Joseph Alois Ratzinger, safari ya upapa ilianza kwa wingu jeusi mwaka 1945. Kitisho cha pili, vita vikuu vya pili vya dunia, vilikuwa vinakaribia kukamilika nchini Ujerumani. Huku Warusi wakikaribia kuondokana na washirika wa magharibi, wanajeshi wa Ujerumani walikuwa wanajisalimisha, huku vita vya Nazi na itikadi hiyo ikiumbuliwa. Baadhi wakiwa wachanga walikamatwa na wanajeshi wa Urusi na kupelekwa kwenye kambi za sulubu au gulags. Waliangamia kutokana na baridi kali na mazingira duni. Hata hivyo, waliojisalimisha kwa Marekani na Uingereza walikuwa na hatima nzuri. Katika nyakati hizo mbovu, mmoja wa wanajeshi kwenye barabara za Bavaria alikuwa Joseph Ratzinger. Ndio mwanzo alikuwa amepandishwa madaraka kwenye kikosi cha jeshi hadi kwenye kitengo cha udunguaji wa ndege za vita za kijeshi. Hapa alitakiwa kusimamia na kulinda kiwanda cha BMW. Baadaye wa Marekani walikita kambi katika nyumba yake, kwani aligura jeshini. Tangu hapo hakutaka kuwa mwanajeshi. Baada ya vita kukamilika, kijana huyu mwenyewe alianza kuhuisha ndoto za kuwa kuhani wa kanisa Katoliki wa Bavaria. Joseph Alois Ratzinger alizaliwa Jumamosi tarehe 16 Aprili mwaka 1927 katika mji wa Marktal am Inn, Ujerumani, mwana wa tatu wa Joseph na Maria Ratzinger. Babake alikuwa afisa mkuu wa polisi aliyemchukia Hitler na itikadi ya Nazi. Hata hivyo, aliadhibiwa kwa kushushwa madaraka kutokana na msimamo wake. Ratzinger alipokuwa alilazimishwa kujiunga na chama cha vijana wa Nazi kabla ya kujiunga kwenye vita akiwa na umri wa miaka 14 pekee. Chuki yake ilitokana na kuuawa kwa binamu yake aliyekuwa akiugua utando wa ubongo kwenye mpango wa kibiolojia wa kusafisha ulioendekezwa na utawala wa Hitler. The Nazi government was so bad, right, that it was quite bad and very disciplinarian. So he learned discipline, that's about it. But I don't think it had much effect. But he expected, I'm sure, that he expected obedience to the rule of God. Punde tu baada ya vita mwaka 1945, yeye pamoja na George walijiunga na Ducal George Anum na baadaye kutawazwa tarehe 29 Juni mwaka 1951. Huku George akiamua kuendelea kujifunza muziki wa kanisa Katoliki, Joseph alizamia akademia
na kuibuka kuwa mwanazuoni aliyebobea kwa miswada na vitabu alivyoandika. Alifunza kwenye taasisi kadhaa za elimu ya juu ndani na nje ya Ujerumani, akiegemea zaidi elimu ya dini ya kihifadhina. Msimamo huo ulionekana kinyume na alivyokuwa kijana, ambapo alishabikia marekebisho kanisani. He was more definite than about his own life and about the life of the church than many people. But he was saying to you, if you're a Christian, be a Christian. That is what I like to say about him. And what do they expect? Somebody going around for speaking, as I say, these crusades and things like that. It's easy to rouse the crowd, but to talk to you as a parent or as a talk to your children, what type of children are you doing when you're not there? When you hand it over to somebody else who doesn't give it, who are just paid to do it, they're you know, and I think that Benedict said, look, I have to be the way I am, I have to put up with things, but at the end of the day, it is what Christ said. Tarehe 24 mwezi Machi mwaka 1977, Ratzinger aliteuliwa kuwa askofu wa Munich na Freising nchini Ujerumani. Alitawazwa kuwa askofu mwezi Mei mwaka 1977. Papa John Paul wa pili wakati huo alimteua kuwa kardinali mwaka huo huo. Baadaye Ratzinger alijiuzulu kwenye wadhifa wa askofu mwaka 1982 baada ya Papa John Paul wa pili kumchagua kuwa mlinzi wa imani ya kanisa Katoliki. Wawili hao walishirikiana kwa karibu, hivyo kumfanya Ratzinger kuwa mwandani wa Papa. Baadaye Joseph alijiunga na chuo cha sayansi na sanaa cha Ulaya kutokana na matokeo yake bora ya elimu. Papa John Paul wa pili alipoaga dunia Aprili mwaka 2005, Joseph Ratzinger alionekana kuwa mrithi. Mchakato wa kuchukua usukani ulipoanza pindi tu papa huyo alipozikwa. Katika kongamano la makardinali uliofanywa mwezi huo, Ratzinger alichaguliwa baada ya kura kufanyika mara 4. Moshi mweupe ulipofuka kutoka Vatican tarehe 19 Aprili mwaka 2005, jibu ambalo wengi walikuwa wakiuliza likijitokeza, kama sio Ratzinger, mbona isiwe Ratzinger? Ushindi wake ulimweka mtu mkongwe zaidi kwenye kiti cha upapa katika kipindi cha karne 2, akiwa na umri wa miaka 78. Alitumia jina Papa Benedict wa 16. Chimbuko la jina hilo lilitokana na Benedict wa Nursia, alianzisha jamii za washiriki zilizoongozwa na kanuni za dini katika tamaduni za watu wa Ulaya Roma ilipoanguka. Uteuzi wake ukaleta mwamko mpya katika kanisa Katoliki. Vijana wengi wakavutiwa kanisani, imani yao ilihuishwa huku wakitafuta kusudi la maisha katika dini. Alielezwa na wengi kuwa mrekebishaji alipozungumza dhidi ya kile alichokitaja kuwa hakuna dini moja iliyokamilifu. Maandishi yake kuhusu masuala ya kiroho yaliwabadilisha wengi ambao walimuona kuwa mtulivu na mnyenyekevu. His achievement was there is a solid base of Christianity, and that is what he wanted. People didn't like it. People don't like it. They want to have freedom to do whatever they like, but you can see that the world needs order. Benedict would have found that very difficult to take, that people were believing one thing, were saying they believe in things, but they didn't. They did exactly the opposite. And I think that the fact that he quietly set a pattern. Ifungua ukurasa mpya alipokiri wazi kuhusu unyanyasaji wa ngono kanisani, akijaribu kulitafutia ufumbuzi swala hilo, kashfa nyingi zilizokuwa zimezikwa kanisani zikijitokeza.
Kama kiongozi mhafidhina wa dini, Papa Benedict anaingia kwenye mabuku ya historia kama mtu mwenye utata katika kanisa Katoliki licha ya kuwa papa kwa kipindi kifupi. Septemba mwaka 2016 alitibua mjadala katika umma wa Kiislamu alipodaiwa kumnukuu Benedict wa karne ya 14 aliyetaja Uislamu kuwa dini yenye uovu. Baadaye aliomba msamaha kwa kusema kuwa alinukuliwa kimakosa. Januari mwaka 2009 alikosolewa kutoka pande mbalimbali baada ya kuondoa marufuku ya maaskofu wenye msimamo wa kihafadhina, mmoja wao aliyepinga kutokea kwa mauaji ya halaiki ya Wayahudi. Uvamizi wake kwa jamii ya watu wa LGBTQ pia ilisababisha mkwaruzano na wanaounga mkono. Baadhi ya makundi ya kutetea haki za binadamu walimkosoa Papa kwa kuwalinda makuhani kwa kujihusisha na unyanyasaji wa ngono dhidi ya watoto wa kiume. John Paul had to deal with so many problems. The sex abuses, the sex scandals, and therefore he was regarded as a steady man. A man who knew what he wanted, and he put forth that in his talks. And he was very conscious that he was speaking in the name of Christ. And to say that he was the ideal successor, he was a successor. Whether he was an ideal successor, I wouldn't know. Umri wake ukizidi kukimbia pamoja na maradhi, kasi ya utendakazi wa Papa Benedict wa 16 ulikuwa unapungua, huku kitisho cha usasa leo kikimkodolea macho. He had two things. Was that nowadays, which is still there, is there are so many different sects which are part of the church, which have their own idea, and therefore he was faced with that. He was faced with putting Christ back into Christianity. You know, so many people claim to be Christians, but then they have their own idea. And you needed a unifying force. And he was a unifying force. Wakazi wengi wa Ulaya na Marekani walikuwa wakigura kanisani. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2018 ya kituo cha utafiti cha PEW, watu wengi wa Ulaya waliacha mafunzo ya dini kwa sababu hawakuwa kiamini. Wengine walisema kuwa hatua hiyo ilitokana na kashfa na misimamo ya kanisa kuhusu masuala mbalimbali ya jamii. Ripoti hiyo pia inasema kuwa idadi ya waumini wa kanisa Katoliki imepungua kutoka 65% hadi 24% katika bara la Ulaya. Kwa sasa Amerika ya Latin ndio yenye idadi kubwa ya waumini wa kanisa hilo, ikiwa na waumini milioni 335. Italia, ambapo Vatican inapatikana, inaongoza kwa idadi ya Wakristo wanaohudhuria ibada, ikiwa ni 40%, ikifuatiwa na Ureno yenye 38% na Ireland ikiwa na 35% na 34% mtawalia. Ufini na Uswidi yana idadi ndogo zaidi ya wanaohudhuria ibada, yakiwa na 9% tu ya idadi zao. Tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2013, Vatican iliashiria kuwa Papa ajiuzulu. Hilo lilitimia tarehe 28 ya mwezi huo, wakati Papa Benedict wa 16 alipojiuzulu. Sababu alizozitaja zilikuwa ni pamoja na ukongwe, nia ya kupumzika na kuandika, pamoja na maradhi. Kakake George alithibitisha kuwa Papa alikuwa anapanga kujiuzulu mapema. Papa Benedict wa 16 akawa Papa wa kwanza kuachia upapa kwa hiari katika kipindi cha miaka 600. Alifuata nyayo za Papa Gregory wa 12 ambaye alijiuzulu mwaka 1415. Alipojiuzulu, Papa alitumia jina la Papa mstaafu sambamba na hadhi yake mpya. Alinyamaza kuhusu masuala ya kanisa hadi kifo chake.
Makavazi ya Roma ya Joseph Ratzinger Benedict wa 16 iliyoko katika chuo cha Pontifical Teutoni iliheshimiwa kwa kupewa jina lake. Aliwatambua watu 45 walioaga dunia kuwa watakatifu katika kipindi chake cha kuhudumu kilichodumu kwa takriban miaka 8. Wengine 870 walioaga dunia walitambuliwa kwa hadhi hiyo. Mmoja wao alikuwa Irene Stephanie aliyehudumu katika kijiji cha Gikondi kilichoko kaunti ya Nyeri nchini Kenya. Stephanie alihudumu kati ya mwaka 1915 na mwaka 1930. Wakazi walimuita Nyadha, kumaanisha mama wa huruma. Mchakato huo uliongozwa na askofu Muheria wa Kenya aliyeteuliwa na marehemu papa huyo. He wasn't prepared to listen to many things, but on the whole he was a more traditional man than John Paul, because his training was completely different. Apud Eternum intercedat, votum filii sui Papa Benedict Wa ostendat atque. Akiwa na umri wa miaka 95, Papa mstaafu Benedict aliaga na kupumzishwa kwenye makao yake milele mwaka 2023. Aliishi maisha ya heshima baada ya kuhalisisha ndoto yake aliyoiandika na kisha baadaye kuona ikitimia. Kwa mtu aliyeamini kwa kuzingatia ukweli, alidhihirisha kauli mbiu ya washirika wa ukweli. Alizikwa katika makaburi ya St. Peter's Basilica kama watangulizi wake. Shisia Wasilwa, makala maalum ya Papa Benedict wa 16.